kuanza mkutano huu. Kwa hivyo tumebarikiwa na kwaya hizi mbili waweze kutufungulia mkutano. Kwa wakati huu Mtrago Council Choir, karibu hawa wanatokea pande ya PRC. Karibu wenzangu, mtaweza kubariki mkutano wa siku ya leo kwa ajili ya wimbo. Asanteni sana. Nabonga mitiana tobonsi basoe asili kanisa bategerere ile ina kwa tuko cha programme ina kwa tukoendera na magic sport wiki ya kisiri kwa ile kwa tulia maana nimekuja kuangalia nimeangalia muziki Simeka la semero kwa mokuya ke
ikangaya yoratoke Igisarigo ikangaya yoratoke Noro mogo como nene gatora bue ebiense Na tochenge gatora ike Ensere tuariga neriwe Tore dentro okwe gena Mango igango yerora tore Tua yesemeye Lago sabatu ensito veo Ariganie tobeke twensi yangaye nyangi Ariganie tobeke twensi yangaye nyangi Igisarigo ikangaya yoratoke Igisarigo ikangaya yoratoke No mogo como nene gatora bue ebiense Na tuchenge gatora ike Ensere tuariga neriwe Tore dentro okwe gena Mambo igango yerora tore Tua yesemeye Lago sabatu ensito veo Ariganie tobeke twensi yangaye nyangi Ariganie tobeke twensi yangaye nyangi Naigure gakorangeria Mariugi buna ya makano Momenyo Wabaya bachore Ngambo keche mungu Sechinguru chao Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Naigure gakorangeria Mariugi buna ya makano Momenyo Wabaya bachore Ngambo keche mungu Sechinguru chao Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Naigure gakorangeria Mariugi buna ya makano Momenyo Wabaya bachore Ngambo keche mungu Sechinguru chao Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Naigure gakorangeria Mariugi buna ya makano Momenyo Wabaya bachore Ngambo keche mungu Sechinguru chao Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Ngebu yobonene Womenyo wane butambe Asante sana Township Choir kutoka kwa pande ya Piarusi. Basi mbuya mono kwa wimbo huo mtamu mnawaambiaje? Amen. COG karibu sana. Egetembe COG nao wanatokea hapa town, kwa hivyo nachukua nafasi hii ni waweze kukualika kwa ajili ya kipekee ili mkaweze kuleta wimbo wenu ndio tuweze kuendelea na program. Karibu Getembe COG ambapo Mwalimu Nyamweya na familia
wa biharusi, wanashiriki wengine. Karibu, karibu sana.
nikiwa nyumbani mwako Bwana nitakuhimidi, nikiwa nyumbani mwako Bwana nitakusujudu. Katika nyumba ya Bwana watastawi, katika nyua za Mungu wetu waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi, katika nyua za Mungu wetu watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi, watatangaza ya kuu Bwana ni mwenye adhiri, mama wetu ndani yake hamna udhalimu, watatangaza ya kuu Bwana ni mwenye adhiri, mama wetu ndani yake hamna udhalimu, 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 mama wetu ndani yake hamna udhalimu. Amen. Unawaambiaje? Amen. Barikiwa sana. Hiyo ni kwaya ya Getembesio ichi ambayo imetubariki kwa wimbo mtamu kama huo. Basi kufikia hapa tunaenda kuanza programu yetu ya marching. Kwa hivyo naomba pastor ambaye anaenda kuhudumu kwa ajili ya harusi hii, so that he can take his position, so that we can coordinate with the matrons as we proceed on. Kwa hivyo naomba marching squad muwe tayari ili tuweze kuanza hiyo program, pastor akichukua nafasi yake. Yule ambaye ni fundi wa mitambo, ule wimbo wa marching squad, naomba ukaweze kuset ili tuweze kuanza kwa pamoja. Wale ambao mko pale nyuma, kama wewe sio mmoja wa marching squad, umeombwa uweze kuingia ndani ya kanisa ili tuweze kuanza kwa pamoja. Kwa hivyo nataka kuona pale nje marching squad peke yake ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Kwa hivyo fundi wa mitambo wawekee tune yao ili waweze kuanza marching squad. Basi anaangalia pale ili tuweze kuanza kwa pamoja. Matrons ambao mko pale nyuma, tumefikia wakati wa marching procession, mukaweze kuwa tayari musikia tune yenu ili muweze kuanza kwa utaratibu kwa ajili ya muda muweze kuingia. Kama kuna dirisha ambalo halijafunguliwa, tafadhali muangalie vizuri mufungue. Kwa hivyo marching squad ambao wanaenda kuingia wakati huu, naomba mukaweze kuingia. Madam Lydia, Naomi Bosire, Wirta Karani, Ruth Nyakiramba, mahali popote mulipo muweze kusikia sauti hii kwamba tunangojea marching squad. Kwa hivyo tayari nimesasikia hiyo tune. Karibu sana ili mukaweze kuingia ndani ya kanisa tuweze kuendelea na program ya siku ya leo. Basi tayari nimeona pale nyuma watoto wale ambao wako na cautions ambazo wataletea pastor hapa mbele akaweze kupigia magoti wakati wa maombi. Kwa hivyo karibu sana
kwa ajili ya hiyo marching squad. Kwa hivyo kila kitu iko swali, harusi imeanza. Jisikie nyumbani na mkatulie kabisa. Asante. Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya furaha kabisa kwa bwana harusi na bi harusi. Basi hao vile mnaona ni wazazi wa bwana harusi, ndio hao wako nyuma ya watoto hao ambao wako na maua. Ukiangalia hapo ni wazazi wa bwana harusi, ndio hao wanaingia kanisani. Mkiangalia hivyo ni wazazi wa bwana harusi ambao ndio wanaendelea kuingia ndani. Kwa hivyo naomba ukaweze kuendelea kutazama vizuri kabisa ili tuendelee vizuri. Unaona kila hao watoto wanaendelea kufanya vizuri kabisa. Matroni wao wako karibu sana, anaendelea kuona vile ile kazi alifanya vile inaendelea. Kwa hivyo waonyeshe wakae pande hiyo. Hao ni wale ambao wako na maua, wapewe nafasi yao ili waweze kukaa. Nimeona hawa wazazi ambao wako mbele hapa ambao wametangulia ni wazazi wa bwana harusi, wanakuja kwa utaratibu kweli kweli. Nyuma yao ni wazazi wa bi harusi, nao wanakuja maridadi kabisa, wanaendelea kuja vizuri kabisa. Nyuma ya wazazi hao nimeona kwa umbali best man, best lady wakikuja vizuri kabisa kwa utaratibu. Karibuni sana, muingie kanisani. Hao ndio makundi matatu nimetambua kwa umbali. Sasa wazazi wa bwana harusi wanaelekezwa mahali pao pa kukaa, na wale ambao wamepaki, ambao wamefika karibu hapa ni wazazi wa bi harusi, nao wanakuja vizuri sana kwa umaridadi kabisa wakiingia kanisani. Na nyuma yao naona ni best man, best lady, nao wanakuja maridadi kabisa. Leo ni Kwa hivyo tumeshukuru sana hawa
ambao wamefika hapa ni bwana ni best man, best lady. Take your seats. Thank you so much. Thank you so much. Take your seats, ndio msichoke. Tunaendelea kuangalia wale ambao wako na maua vile wanaendelea kucha. Hao ni watoto ambao wako na maua waweze kuendelea vizuri kwa utaratibu kabisa. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Watoto wa maua vile wanakuja kwa utaratibu kabisa. Kwa hivyo ingieni kanisani kwa utaratibu huo vizuri sana. Karibu. Kwa hivyo hao ni watoto wa maua ambao wanaingia kanisani kwa utaratibu na kimaridadi kabisa. Na nyuma ya hao watoto ambao wako na maua naona marching squad ambayo ni safi kabisa ya kupendeza. Ndio hao ambao wako hapo nyuma wanaendelea kuingia kanisani vizuri sana. Kwa hivyo naomba ukaelekeze watoto hawa wa maua waweze kukaa pande yao ili tungoje marching squad ambayo iko hapo nyuma waingie ndani ya kanisa, tuendelee kwa utaratibu huo. Basi tunaendelea vizuri sana. Hao ni marching squad ambao wako hapo nyuma yenu, wanaendelea kukuja kwa utaratibu huo vile ambavyo wamejipanga. Kwa hivyo karibuni sana mkaweze kuingia ndani ya kanisa ili tuweze kuendelea na programu yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo matrons, na waomba muongeze speed kwa sababu ya muda. Naomba muongeze speed kwa marching squad ili waweze kuja haraka, ndio tuendelee kwa ajili ya harusi ya siku ya leo. Wanakuja vizuri sana. Hao ni marching squad
wa bi harusi na bwana harusi wako maridadi kabisa. Hata mkiangalia kweli wanatosha kuwa matching squad. Kwa hivyo harakisha matching squad ndio tuendelee mbele moja kwa moja. Nataka kila mmoja aambiwe pande yake ya kukaa. Basi mumeona tayari matching squad, wavulana wanaenda pande huu, wasichana wanaenda pande huu. Naona wanakuja vizuri sana kwa umaridadi kubwa. Tumefurahia sana kuwa na harusi hii ya siku ya leo, kwa sababu wanakuja kwa utaratibu mwingi, utaratibu mzuri sana. Vile wanaendelea kuja wako sawa kabisa, vile wanaendelea kukuja kabisa mpaka hapa mbele. Msikatie katikati, nataka wakuje kabisa. Wakifika hapa ndio waende mkono huu na mkono mwingine wa kushoto. Hao ni matching squad ambao ni wa bi harusi na bwana harusi. Naomba mukuje mpaka hapa ndio muende pande hii na pande hii. Naona hawamalizi safari. Nataka kuwaona hapa ndio waende hapa na hapa. Wanakosa disturbance hapo katikati. Basi nataka kuona hawa kama wanaweza toboa mpaka hapa. Wengine wanaachia katikati. Matching squad nataka kuona ikimalizia hapa. Kwa hivyo nataka kuona hawa, nione kama wanaweza toboa mpaka hapa mbele. Wale ambao wameshakwisha tayari na hao wameangusha, hawajafika hapa. Kwa hivyo sijui matron utafanya namna gani. Nataka wafike hapa ndio waende pande hii na pande hii. Basi hiyo ni matching squad ambayo inaendelea. Wanaendelea kuja kwa utaratibu kabisa, lakini naomba wakuje mpaka hapa karibu na mimi hapa ndio waweze kuenda mkono wa kushoto na wengine waende mkono wa kulia. Kwa hivyo tafadhali, tunaendelea vizuri. Wanakuja kwa umaridadi kabisa kwa ajili ya harusi ya siku ya leo. Basi hao ni matching squad. Nataka mkuje kabisa. Ni mimi nitawaambia mahali mnaenda. Kuja mbele kabisa. Msifanye shortcut. Safari ndio hiyo. Unakuja mnamaliza hapa mbele. Ndio muende pande ya kushoto, muende na pande ya kulia. Basi naona hawa ndio matching squad wa kwanza kutoboa mkondo. Wengine walikatia katikati. Hawa ndio matching squad wa kwanza kutoboa mkondo kabisa mpaka kumaliza sakafu. Hao ndio wa kwanza kabisa, maridadi kabisa. Basi wengine wanakuja na tunafurahia vile wanakuja kwa umaridadi kabisa. Wanaendelea vizuri sana matching squad wakikuja kabisa. Nanyi shikilia hapo mkuje kabisa mpaka mbele hapa, mumalize sakafu hapa mwisho. Msiachie katikati. Hata kuambio ukikimbia ufike katikati uache uchamaliza mwendo. Kwa hivyo matching squad kuja kabisa, muko sawa. Nataka mkuje kabisa, Very good. Sasa wamemaliza hawa.
wanaenda kuchukua sehemu yao ya kukaa. Basi wengine ndio hao wanaendelea kukuja vizuri sana, wanakuja vizuri kabisa. Naomba muendelee kukuja, muongeze spidi kidogo ili mukuje mpaka hapa mbele. Musichoke kwa maana mumetembea pahali pakubwa. Kuja kabisa, msiwe na wasiwasi. Ni mimi nimewapea nafasi hiyo. Mukuje kabisa, mukuje kabisa. Ndio hapo sasa wanaenda kuchukua nafasi yao ili waweze kukaa. Basi wengine ndio hao wanaendelea kukuja kwa umaridadi kabisa ili waweze kumaliza sehemu yao. Very good. Hao wametoboa. Basi endelea vizuri kabisa. Wanakuja kwa umaridadi kubwa. Vizuri sana. Hao ni marching squad ambao wako vikundi viwili, wa biharusi na bwana harusi. Kujeni kabisa. Very good. Very nice. Hiyo sasa naona ni vizuri. Radio Funa, kazi kwenu sasa. Sisi tutangojea kuangalia tuone vile mulifanya kazi. Kwa hivyo naona mambo iko sawa kabisa. Fundi wa mitambo pale wa Radio Funa anaendelea kuchikakamua kabisa ili tukiona na tumuite harusi ingine ambayo iko njiani. Kwa hivyo kujeni marching squad, kujeni kwa utaratibu, mukuje kabisa, musimalizie katikati, mukuje kabisa mpaka mahali hapa, karibu mahali nasimama hapa. Musiende pande popote, karibia mimi kabisa, kwa sababu nataka mumalize hiyo sakafu, mufike hapa kwangu, ndio muende kwa utaratibu. Very good. Wametoboa vizuri kabisa. Wa mwisho ndio hao marching squad, andao wanakuja vizuri sana, wanaendelea kukuja vizuri sana. Nyuma ya marching squad naona watoto ambao wako maridadi kabisa, wako na maua, wanaendelea kukuja kwa ajili ya utaratibu huo. Wale watoto wako maridadi kabisa. Musikate, endelea kukuja marching squad. Kujeni, wacha kukata. Kuja kabisa mbele. Kuja kabisa. Bas. Wamemaliza, waende wakae pale. Wale ambao wamepaki, ukiangalia ni watoto ambao wako na mahua, wanakuja kwa taratibu kabisa. Hao ni watoto ambao wako na maua, wanakuja vizuri kabisa, wakiendelea kutoa vizuri sana na kumwaga hapa na pale vizuri kabisa. Matroni utawaelekeza mahali wanaweza enda kukaa. Kwa hivyo watoto ndio hao, naona wanaendelea kumaliza. Matron wakimaliza hivi, niambie jambo ingine ambalo linaweza ingia ili tuweze kuendelea bila kusimama. Hawa watoto wakimaliza, matron panga timu ingine ili tuweze kuenda haraka bila kusimama mahali popote. Nataka muweze kuharakisha kidogo kwa sababu ya muda. Nangojea kutoka huko nyuma kwa matron aniambie ni nini nafuata. Kwa hivyo watoto wa mahua ndio hawa wanaendelea kumaliza vizuri kabisa. Naona wanaendelea kumaliza vizuri kabisa. Basi hawa watoto wamemaliza mwisho mpaka wamefika hapa vizuri sana. Very beautiful. Thank you so much, my little ladies. Thank you so much, marching squad. Thank you so much.
I'm waiting from the matron back there. I want to see another procession coming forward. Matron, hurry up so that we continue with the marching procession. Proceed, proceed. I'm waiting for another marching procession. So, matron, I'm waiting for you because the children have taken their seats. The marching squad have taken their seats. Now I'm waiting for next marching procession. So our matrons, I'm waiting for you so that we can proceed. Tuko na furaha sana kwa sababu nimeona ile kazi ambao wamefanya ni kazi nzuri sana. Basi nangojea kutoka pale nyuma, matron, uniambie nini inaendelea ili tuweze kuokoa wakati. Basi nimeshapewa mwelekeo. Sasa ni bwana harusi anaingia kanisani. Kwa hivyo ukiona huyo msichana vile amebeba hivi, mimi naona kwa mbali imeandikwa bride. Kwa hivyo huyo ni bi harusi ako nyuma yake. Kwa hivyo naomba akuje kwa haraka ili tuweze kuenda kwa pamoja. Kwa hivyo bwana harusi na bi harusi, nanyi ndio tunangojea hapa ndani ya kanisa, mkaweze kuingia kwa haraka ili tuweze kuendelea kabisa. Kwa hivyo nataka muendelee kabisa ili tuweze kuona vile wamepanga. Mkuje haraka ili tuweze kuendelea. Kucheni, ujule ni bi harusi ambaye ako huko nyuma. Yule ni bi harusi ambaye ako pale nyuma. Kwa hivyo anakuja. Bwana harusi ameshaingia tayari. Kwa hivyo tunangojea bi harusi aweze kuingia ili tuweze kuona vile wanaendelea. Kwa hivyo kucheni bi harusi, kucheni ili tuweze kuokoa muda kwa wakati huu. Masaa yetu ambayo ya marching imeshaisha. Kwa hivyo naomba bi harusi ukaweze kuingia ili tuweze kuendelea. Matrons, nataka mtusaidie haraka ili bi harusi aingie na bwana harusi waingie ili tuweze kuendelea vizuri, kwa sababu masaa ya marching imeisha. Naomba mfanye haraka haraka ili tukaweze kuenda kwa utaratibu huo kwa haraka. Tunaendelea kuona vile wanaendelea. Kwa hivyo naomba kila mmoja angalie tu
kwa macho, mdomo ikimie. Nataka kuona mdomo ikimie, nyamanze kabisa, macho yafanye kazi. Nataka kuona macho yakifanya kazi. Basi mkiangalia, bwana harusi ndiye huyu anatokea pande hii, bi harusi ndiye yule anatokea pande hile. Kwa hivyo naomba kanisa yote tukaweze kusimama kwa ajili ya kuwapokea hao bwana harusi na bi harusi. Kama mnanielewa, kanisa yote tuweze kusimama tukiwakaribisha bwana harusi na bi harusi. Kwa hivyo kanisa, wale ambao mko ndani, naomba muweze kusimama ili tuwakaribishe bwana harusi na bi harusi. Ndio hao vile mumeona wanaendelea kukaribiana. Kanisa yote iweze kusimama tukaweze, ndio hiyo ile heshima. Basi sawa kabisa, karibu sana. Ndio hao sasa bwana harusi na bi harusi wamekutana hapo katikati. Naomba wale ambao mnachukua picha musonge, muache nafasi, musonge, muache nafasi ili waweze kukuja hapa mbele. Wale ambao mnachukua picha, tafadhali acha nafasi hapa, acha nafasi hapo ya bwana harusi aweze kuingia na bi harusi aweze kuingia. Kwa hivyo naomba muache nafasi. Wale ambao mnachukua video, muachie mtaalamu peke yake ambaye ni Radio Funa afanye hiyo kazi vile amefundishwa. Basi munaona bwana harusi ndiyo huyo, bi harusi ndiye huyo, wanakuja kwa utaratibu kabisa, wanakuja kabisa. Nataka waweze kuingia hapa kabisa. Naomba mkuje kabisa mpaka hapa mbele, naomba mkuje mpaka hapa mbele, mkuje mpaka hapa mbele. Kwa hivyo wacha wakuje vizuri kabisa, wako karibu, wamepakisa mita 3 ndio waweze kumaliza. Huyo ni bwana harusi na bi harusi ambao wanaingia kanisani. Kwa hivyo karibu sana bwana harusi, karibu sana bi harusi, kwa sababu wamekuja pole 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 pole. Enda pole pole pole, usiharakishe, enda pole pole. Basi bwana harusi ndiyo huyo, bi harusi ndiyo huyo. Sawa, wamefika sasa. Kaeni, naomba muweze kukaa, naomba muweze kukaa. Tumefika tamati kwa ajili ya marching squad. Sasa tutaingia kwa upande wa special choirs ambazo zitatoka pande mbili, moja kutoka bwana harusi na ingine ni kutoka kwa kanisa la bi harusi. Vile wanasema ladies first,
kwaya ya bi arusi ambaye ni Kirwa SDA Reform, karibu jukwani ili mukaweze kuleta wimbo wenu moja. Tafadhali kwaya ya bi arusi, mahali popote muripo, ingieni jukwani mukaweze kuleta wimbo wenu kutoka Kirwa SDA Reform. Karibuni nyote. Wacha niwapee hiki kipaza sauti ndio muendelee. Sika dada. Tunawashauri mvumiliane.
Mnasemaje? Amen. Hilo ni kanisa la biharusi. Sasa naenda upande mwingine wa pili, kanisa la bwana harusi Nyangena SDA Reform Church Choir. Karibu, ingia jukwani ili mukaweze kuleta wimbo lenu. Karibu kwaya ya bwana harusi. Ukishapanga hakuna wako pangua ukibariki. Hao ambao wanakuja mbele ni kanisa la bwana harusi ambalo ni Nyangena SDA Reform Church Choir. Karibu sana. Asante Funa Radio kwa kazi nzuri bwana Okoyo. Tunangojea mtandaoni tuone hiyo kazi nzuri. Karibu sana. Oya minto kwa
Mnasemaje? Amen. Basi hilo ni kwaya kutoka kwa bwana harusi. Asante sana kwa wimbo wenu mzuri kabisa. Kufikia hapa ndio tumemalizia mambo ya kwaya ili tuweze kumwalika mchungaji ambaye ni Pastor James Mbaka ili akaweze kushika usukani, aweze kutuendeleza kwa sehemu ingine ambayo imepaki ili tuendelee vizuri kwa ajili ya harusi ya siku ya leo. Kwa hivyo kwa unyenyekevu mkubwa, mchungaji karibu ili uweze kutuendeleza. Asante sana mpendwa. Bwana ape sifa. Wangapi ambao wako na furaha wakati huu? Asanteni sana, hata mimi niko na furaha. Naona kila nyuso inaendelea kumetameta. Wanakwaya, asanteni sana kwa nyimbo nzuri ambao mmeimba. Sote simelinga Samson pamoja na Kwamboka jinsi watakao ishi katika maisha yao. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe nyinyi nyote katika sherehe hii maalum ambao Samson pamoja na Kwamboka wametuandalia. Na kabla sijaendelea, ningependa tunaye mtenda kazi hapa ambao tunasikiana naye aweze kuwasalimia ndugu wetu. Asante sana. Basi pia ningependa aliyemchunga Samson, kiongozi wake wa kanisa, aweze kusimama ambao apungie mkono mkutano mahali popote ulipo. Amen. Basi naye aliyemlisa Kwamboka naye pia ningependa kumpatia nafasi aweze kupungia mkutano mkono kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Amen. Asante sana. Wapi msasi wa Samson? Hebu simama mahali popote ulipo. Basi hao ndio wasasi wa Samson. Wamelea Samson kufikia kiwango hiki mpaka ameita huu umati wote. Hebu pungia mkono wasasi wa Samson. Asante sana. Wasasi wa Kwamboka, kama mpo mtaweza kusimama ili muweze kupungia mkutano salamu. Asante sana. Kama kuna mchungaji wowote ambao wako kwa mkutano, tafadhali simama. Kama kuna mchungaji ambao pengine sijaona ako miongoni mwa mkutano hapa, utaweza simama arabu salamie mkutano. Asante sana, asante sana. Basi nimefurahi kwa mkutano huu mkubwa. Nimefurahi kumuona mpendwa Evan Siokoti ako pamoja nasi, ambao ni rafiki sana ya Samson. Hebu simama, salamia mkutano. Amen. Asante sana ndugu kwa kuwa hapa. Wako na mke wake pia. Pungia mkutano. Atuchamba. Asante sana. Basi kufikia hapo, siku ya leo ni kwamba tumekuja kushuhudia ndoa kati ya Samson pamoja na Kwamboka. Leo ni kushuhudia tu na kuambia waende wapi? Nyumbani waanze maisha yao. Na wakati mwingine kabla hatujaanza, mimi naitwa Pastor James Mbaka na walisa wote Samson pamoja na Kwamboka. Basi wakanisi kwamba siku ya leo niweze kuwaunganisha katika harusi yao ili waweze kuanza maisha kama watu wengine. Saa zingine tunastahili kujiuliza, lakini ndoa ni nini? Huwa tunapanga mipangilio mengi. Umeona vile mapambo yamefanywa
maandalio yote yamefanywa katika sehemu zote. Tunastahili kujiuliza, lakini hii ndoa tunaopangilia hivi, na saa zingine unakuta kwamba imechukua gharama isiyo chache. Hii ni nini sasa? Maandiko yanasema kwamba ndoa ni mume na mke ambao wanaunganishwa pamoja kupitia kwa maagizo ya Mungu, kwa sababu tunajua kwamba Mungu ndiye ameanzisha ndoa ya kwanza kabisa katika shamba la Eden. Hilo ndio tunastahili sisi wote kukumbuka na kujua kwamba hatujaanza sasa hii mipangilio ya ndoa. Mungu mwenyewe ndiye ameanzisha ndoa kutoka shamba la Eden, akapangilia hivyo ili watu wake waendelee kufanya hivyo hivyo mpaka atakaporudi mara ya pili kuchukua wana wake kutoka ulimwenguni hapa. Ningependa mmoja nisomee tu mafungu mawili hivi, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 2 fungu lake la 18. Ndio tutaweza kuona kwamba maandiko yanasema aje juu ya mkutano huu ambao tumekutana hapa hivi leo. Nitasoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Mtamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Jambo ambalo ningependa kutoa hapo, wa kufanana naye. Akasema sio vyema kabisa mtu aweze kuwa peke yake. Nitamfanyia yule ambao atakao fanana naye. Kwa hivyo ni kwamba Mungu alipotazama, alifanya uumbaji wake wote, akaona hapana, lazima nimfanyie msaidizi watakao fanana naye. Sasa unapotazama Samson pamoja na kuamboka, tayari wamefanana. Ninaona katika sura wamefanana tayari. Kwa hivyo kwa nini Mungu alisema kwamba wanafanana naye? Akatoa mifupa kutoka kwa Adam na nyama akaumba pamoja, akamuumbia mke ambaye ikawa ni sehemu ya mwili wake. Kwa hivyo inamaanisha wanafanana, hata ingawa maumbile hawafanani kabisa, lakini ukibinadamu na nyama na mifupa wanafanana. Kwa hivyo ni Mungu ambao ameamuru hayo yote. Na wale wote ambao wamefanya ndoa, mjue kwamba huyu mke wako au mume wako sio kwamba ni tofauti sana kutoka kwako. Ndio sababu maandiko yanatuambia kwamba tunastahili kukaa pamoja tukiwa na upendo na amani katika familia. Kwa hivyo wale ambao waliofanya ndoa zamani, leo ni kumbusho pia tena kupitia kwa Samson pamoja na kuamboka kwamba watu wanastahili kuishi pamoja kwa sababu Mungu aliwaumba wanafanana pamoja. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu alisemaje? 19 fungu la 3 mpaka fungu la 5 hivi. Kuna kitu pia Yesu alipokuja duniani alizingatia sana. Hebu tusome katika hiyo kitabu cha Mathayo 19 fungu la 3, tusome mpaka fungu la 6. Basi Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Na fungu la 5 pia inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Asante sana. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Wafarisayo wakamwendea kumwambia, je, ni halali
mtu aweze kumwacha mke wake? Yesu akawaambia hapana. Wanapounganishwa hivi leo, nimesikia hata kwaya ambao zimeimba hapa wametoa ushauri maalum sana kwa Samson pamoja na kwa Mboka, kwamba sio vyema waweze kutengana mpaka kifo kiweze kuwatenganisha. Kwa hivyo jambo hili ambao huu umati wote umekusanyika hapa ni fundisho kwamba watu wanapounganishwa ndoa lazima wajue kwamba ile agizo limetoka kwa Mungu. Kwa hivyo leo Samson pamoja na Mboka mlikuwa mmemwamua kwamba mtaoana kama mume na mke. Sio kwamba ni mzaha au mchezo, hapana. Kutoka hapa sasa mmeunganishwa pamoja. Maisha yenu sasa ni kusaidiana katika kila hatua, katika kila jambo. Muone kwamba Mungu amewasaidia, amewabariki, atakaporudi mara ya pili akute kwamba mnaendelea kuwa waaminifu. Kwa hivyo maagizo ni kwamba sio vyema kabisa kutengana baada ya kuunganishwa katika ndoa. Kutoka hapa mnajua kwamba sasa maisha yenu yanategemea mmoja kwa mwingine kwa uaminifu wote. Si ifike mahali fulani uone kwamba pengine sikuchagua vizuri, utasame upande huu au utasame upande huu, uone kwamba hapana, huyu wako nifaa. Hapana, ulichungulia huu muda wote mliokuwa mnachumbiana mpaka hivi leo kwamba mmeamua kuja mbele ya umati huu ambao wamekuja kuwa wasaidi kwamba Samson pamoja na Mboka wameunganishwa ndoa. So kila ambao tungewaombea ni kwamba mupaki kuwa waaminifu mpaka mwisho. Maandiko yanasema kwamba mpaka kifo kiweze kuwatenganisha. Hakuna chochote wala shida wala ugonjwa wala ufukara ambaye ataweza kufanya yoyote yule waweze kuachana na mke wake ambao wameunganishwa katika uchana wao. Kitabu kile cha Malaki pia kinatuambia, hebu tusome Malaki 2 fungu la 15. Sehemu ya mwisho. Malaki 2 fungu la 15 sehemu ya mwisho. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema sehemu ya mwisho, kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa uchana wake mambo ya hiana. Jihadharini mtu yoyote asije akaitenda mke wake wa uchana wake mambo ya hiana, yaani kumtarau kana kwamba afai. Labda pengine saa hii Samson ataweza kuona kwamba Mboka ni mpenzi kweli, apate mtoto mmoja, wawili, watatu, aone hapana, mbona amenyauka namna hii? Maandiko hayaturuhusu. Maandiko hayawezi kuturuhusu kwamba labda pengine amebadilika katika shura, pengine waanza kumfanyia msaa. Hapana. Kwa hivyo ni kuvumiliana mpaka mwisho. Hata ingao mnapotazama hivi leo, wakati huu ambao nyakati ambao tunaishi, Shetani amefahamia familia nyingi sana. Ameleta utenganisho katika familia mbalimbali. Kwa sababu anajua kwamba familia zikuungana pamoja wakiwa na amani na upendo, wataweza kuwa waaminifu mbele ya Mungu. Mungu akirudi waweze kuokolewa. Ndio sababu ameleta changamoto kubwa katika familia mbalimbali. Kwa hivyo kila kinahitajika ni kwamba ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Kila mmoja wetu tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu kupitia kwa maombi mengi, kwa sababu mnaona kwamba watoto wetu wengi wamegeuka kabisa, wamekuwa watu wengine tofauti. Waume wengine wametarau wake sawa ambao waliona katika uchana wao, wake wengine wametoroka kutoka makwao. Hii ni kazi ya Shetani siku za mwisho. Kwa hivyo Mungu atusaidie hivi leo iwe ni kumbusho kwetu wala ambao tulioona kitambo, tuone kwamba hivi leo ndio tunafunga ndoa upya
kupitia kwa ukumbusho wa Samson pamoja na Kwamboka. Mungu anafurahia sana watu wakikaa pamoja, wanapounganishwa ndoa kama hii. Anafurahia sana akiona kwamba hiyo ndoa ikiendelea vyema na amani na kumtukuza kila wakati, basi mibaraka mingi itawaangukia. Kwa hivyo Samson ni kufanya bidii na Kwamboka kufanya bidii kuona kwamba maisha hapo nje saa hii mulikuwa mchaishi pamoja. Saa hii ndio utaenda kuona tabia ya Kwamboka, Kwamboka aweze kuona tabia ya Samson. Ni uvumilivu. Kile kinahitajika kutoka kwa mmoja wenu, kila mmoja wenu ni uvumilivu. Katika madhaifu, katika kasoro mbalimbali, ni kumvumilia kwa sababu ulimchagua. Hakuna njia. Ni kusaidiana katika kasoro, katika udhaifu wote, ni kuvumiliana na kusaidiana ili maisha yaendelee vyema na jina la Mungu liendelee kuinuliwa. Hebu tusome kitabu cha Methali. Methali nasemaje? 19 fungu la 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mtu hupewa na nani? Na Bwana. Kumbe mke mzuri, mke mwema anayepatiana. Vijana ambao mko hapa, ambao Samson ataenda kuchiondoa kwa uchana hivi leo, muda usio mrefu, ni kwamba kumbe mke mzuri anayepeana ni Mungu. Lakini utajiri, mali ya dunia hii, wasasi wataweza kukupea, wakuwagie kidogo, chukua sehemu hii, chukua sehemu hii. Lakini mke anayepeana ni Mungu. Ndio sababu nimesema Samson na Kwamboka, vile umati huu umekaa hapa hivi, muombe Mungu awasaidie. Kila mmoja akisikia kwa ile ndoa nilishuhudia inaendelea vyema, wanaendelea vizuri, wanaendelea kumtukuza Mungu na Mungu amewabariki zaidi, basi kupitia hapo mtakuwa vielelezo vizuri. Kupitia hapo vijana wengine waweze kuiga mfano wenu. Kwa hivyo vijana wale ambao mko hapa, naona umaritati ambao wamefanywa hapa kwa ajili ya Samson pamoja na Kwamboka. Na nyinyi weka hayo mawazo ndani ya akili yenu, na wewe atasamia kwamba kesho ni mimi na mimi nitafanywa mambo kama haya ambao ni furaha hatarani. Hebu tusome kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ni 4 fungu la 9 na 10. Nasema atakuba neema kuwa kilemba kichwani. Mhubiri 4 fungu la 9 linasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. 10 Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Unasemaje? Biblia imetuambia ni heri kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu mwingine ataweza kuteresa. Samson ataweza kuteresa, anguke, asipate mtu wa kumuinua. Lakini sasa hivi leo atapata Kwamboka, atamsaidia, atamrekebisha mahali ambapo anaona kwamba labda akienda katika upande huu ataweza kupotea. Haya, Kwamboka pengine ateresa, ana kasoro zake, mwenye kumuinua sasa atakuwa ni Samson. Lakini ole wake aliyo pekee. Vijana wala ambao wamefika umri, musikawie, kwa sababu maandiko yamesema kwamba kuwa mmoja uwezi kujua lipi nzuri lipi mbaya.
ni vizuri na nyinyi muweze kuchukua hatua. Maandiko yanaendelea kusema kwamba wakiwa wawili wakisaidiana katika mawazo, basi wataendelea katika maisha yao, watajichanga katika maisha yao ya dunia hii na dunia inayokuja. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie katika harusi ya siku ya leo ambayo inaenda kuunganishwa. Jamani, iweze kuwa fundisho kwa kila mmoja wetu ambao tumehudhuria. Tujue kwamba hii ni maagizo ambayo yametoka kwa Mungu, sio kwa mtu binafsi. Nimesema kwamba ndoa ikiwa itaweza kufanikiwa, kuna mambo mawili ambao yanastahili kuzingatiwa. Samson pamoja na kuambuka waweze kufanikiwa katika ndoa yao, katika maisha yao. Kila ambao kinastahili kuwa huko, lazima upendo udumu miongoni mwenu pamoja na uvumilivu. Hiyo ndio misingi miwili ambao najua kwamba ikizingatiwa katika ndoa ile yoyote, basi una uhakika kwamba utaweza kufaulu katika ndoa yako na maisha yenu. Uwe na upendo, basi kuwe na uvumilivu. Ikiwa kuna kasoro, kama unampenda mwenzako, uwezi kumtarau, lazima umvumilie katika kasoro zake. Lakini kama wewe sio mvumilivu, jambo likionekana kidogo hivi unataka kufanya mambo yako, hapana, hiyo itakuwa kwamba haitakuwa faida kwako. Kwa hivyo Mungu awasaidie na kuwabariki, kwa sababu maandiko yanasema kwamba tuweze kudumu katika maombi. Muweze kudumu katika maombi, mkumtegemea Mungu katika kila hatua ya yote yale ambayo mtakaofanya. Mutangulize Mungu mbele, kwa sababu ataweza kuwafanikishia muweze kufaulu katika malengo yenu ambayo mko nayo. Hebu tusome kitabu kimoja hapa, kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 5 fungu la 22 tusome mpaka 24. 22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, ndivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Akajitoa kwa ajili yake. Sasa Samson, utajitoa kwa ajili ya kuambuka, umpende. Na kuambuka atajitolea kwa kuwa mwaminifu na kukutii katika maagizo yote, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mume ndio kichwa cha boma cha familia. Wewe kazi yako ni kumpenda kuambuka. Tayari umeanza upendo, umempenda, hivi leo mtaenda kuunganishwa katika ndoa. Sasa kuambuka wewe ni kumtii mume wako. Vile Kristo alilopenda kanisa, akacha ulimwenguni, akatupenda kila mmoja wetu jinsi tulivyo kwenye dhambi. Hivyo hivyo Samson, na wewe unastahili kumpenda mke wako. Na wewe kuambuka, fanya sehemu yako ya kumtii mume wako, ukimheshimu kama kichwa chako katika familia, katika maagizo yote na ushauri ambao atakayetoa, ili muweze kuishi maisha ambayo ni maisha mazuri. Mungu akatubariki sisi wote pamoja na wapendwa ambao wako hapo mbele. Wanapoenda kuunganishwa, tuendelee kuwaombea, kwa sababu wameingia katika hatua nyingine. Samson alikuwa anafanya mambo yake kule pia na kuambuka, lakini sasa itabidi wataweza kuungana pamoja katika kushauriana katika jambo lolote ambao watakaolifanya. Kwa hivyo nitamalizia kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 19, tuone vile Mungu anatuambia tufanye hache sisi kama watu wake. Wakolosai
Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Nyinyi waume wapendeni wake wenu, msiwe na uchungu kwao. Waume wengine saa zingine unakuta kwamba wanaona kama tu ni mchakazi ambaye ameachiliwa katika hiyo familia na kuleta matarau. Maandiko yalisema kitabu cha Maraki kwamba usimfanyie hiari yoyote mke wa uchana wako. Kwa hivyo Mungu akatusaidia tuweze kuwa katika umoja, tuweze kudumu katika umoja, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hakuna utengano na mke wako, muweze kushirikiana na kuungana pamoja, muwe wavumilivu moja kwa mwingine, kwa sababu Yesu akiwa katikati msingi, hakuna chochote ambao kitaweza kuwatenganisha. Kwa hivyo muweke Yesu aye ndio msingi wa katikati katika maisha yenu yote, basi mwishowe mtafaulu katika maisha ya ndoa yenu. Lakini mkimweka Yesu kando na kufanya mambo yenu, maamuzi yenu, huenda shetani akaingilia kati, basi akawaingiza katika majaribu, mwishowe mtajikuta kwamba yale ambayo mlitasamia kwamba ni mema yatageuka, wapendwa. Kwa hivyo wasia wangu nyinyi pamoja na wengine ambao tumekaa hapa, hebu tujaribu kuweka Kristo awe ndio katikati ya msingi katika maisha yetu ya kila siku. Tukimweka katika nyumbani zetu, basi tutakuwa na amani na upendo, basi Kristo ataendelea kutukuzwa katika familia hiyo. Kufikia hapo, Mungu atubariki na atusaidie tuendelee kuwa waaminifu kila mmoja wetu katika maisha yako. Tuendelee kumtii Mungu na kufuata maagizo yake, kwa sababu yeye ndiye anayetoa yote, yeye ndiye anafanikisha kila jambo. Sisi wenyewe binadamu ni ngumu sana kufanikisha. Nataka niingie katika hatua nyingine. Ndoa hii ya Samson pamoja na Kwamboka ilitangazwa kwa serikali siku 21, ndio tukapatiwa permit ya kuja kuwaunganisha siku ya leo. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na taarifa yoyote katika ile notice board ikatoa hiyo permit, basi mnaruhusiwa kuendelea pamoja na ndoa kati ya Samson pamoja na Kwamboka. Basi ningependa niweze kuuliza kidogo wale wazazi wa Samson waweze kusimama kidogo. Wazazi wa Samson. Basi hao ndio wazazi wa Samson ambao wamemlea Samson kufikia kiwango hiki. Sasa ningeuliza kwamba sasa mmekubali kwamba hivi leo Samson aweze kumuoa Kwamboka kama mke wake? Mmekubali? Asante sana. Mama, unasemaje? Mmekubali? Okay, asante sana. Wale wazazi wa Kwamboka tusimame. Ningeuliza pia wazazi wa Kwamboka, mbele ya umati huu, je, mmekubali kwamba Kwamboka aweze kuolewa pamoja na Samson siku ya leo? Asante sana. Thank you so much. Sasa kaeni. Hao wazazi wamekubali kwamba nao wanafurahia kwamba Samson aweze kumpeleka Kwamboka kama mke wake, basi na Kwamboka aweze kumchukua Samson kama mume wake. Basi ningependa Samson muweze kusimama kidogo. Wacha wasimame kidogo nikiwauliza maswali kidogo. Na wazazi wamekubali wote. Miongoni mwa mkutano hapa, kuna yoyote ambao pengine anaweza kuona kwamba kuna kizuizi kitaweza kuzuia Samson pamoja na Kwamboka wasiunganishwe ndoa takatifu siku ya leo?
Ikiwa huko miongoni mwa mkutano, unaruhusiwa kuinua mkono, alafu tutaweza kusimamisha ndoa tuweze kujadili hayo mengine. Ikiwa huko miongoni mwa mkutano, basi uinamishe mkono. Simama tafadhali. Huenda sikuoni vizuri. Ikiwa kuna yeyote ambao katika mkutano huu ambao tumekusanyika hapa ana jambo lolote ambao ataweza kushuhudia kwamba ndoa ya Samson pamoja na Kwamboka sio halali, nina upinzani. Kuna yeyote miongoni mwa mkutano? Usimame. Kwa sababu nauliza hivyo, niliwaambia serikalini katika North Sport hatukupata chochote. Huenda kuna yoyote ambao kuna malalamiko hapa, asimame aweze kutuelezea. Nitauliza mara ya tatu, kuna yeyote miongoni mwa mkutano huu ambao ataweza kuzuia ndoa ambayo itakaounganishwa muda mchache utakokuja kwamba isiweze kufanyika? Simama. Basi naona mkutano umekimya. Basi utaendelea kukimya milele na milele. Tusije tukaleta malalamiko mengine baadaye kwamba nilikuwa na hii. Sasa umepitwa na wakati. Basi ningependa Samson pamoja na Kwamboka waweze kusimama. Yes. Basi nitawauliza maswali machache hapa. Tusikie kuna kitu kingine. Aha. Wacha nianzie na Samson kwa sababu utanifuata. Mimi Samson Atandi. Mimi Samson Atandi. Nimekubali kumchukua Naomi Kwamboka. Nimekubali kumchukua Naomi Kwamboka kama mke wangu wa ndoa. Kama mke wangu wa ndoa. Kama mke wangu wa ndoa. Takatifu. Takatifu. Nitakaa na yeye. Nitakaa na yeye. Katika uaminifu. Katika uaminifu. Mpaka kifo kitutenganishe. Mpaka kifo kitutenganishe. Mimi Samson Atandi. Mimi Samson Atandi. Nimekubali kumchukua Naomi Kwamboka. Nimekubali kumchukua Naomi Kwamboka kama mke wangu wa ndoa. Kama mke wangu wa ndoa. Takatifu. Takatifu. Nitakaa na yeye. Nitakaa na yeye. Katika uaminifu. Katika uaminifu. Mpaka kifo kitutenganishe. Mpaka kifo kitutenganishe. Katika hali ya ugonjwa. Katika hali ya ugonjwa. Hali ya ufukara. Hali ya ufukara. Na madhaifu mbalimbali. Na madhaifu mbalimbali. Nitakuwa mwaminifu kwake. Nitakuwa mwaminifu kwake. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Asante sana. Thank you. Mimi Naomi Kwamboka. Mimi Naomi Kwamboka. Machage. Nimekubali kumchukua Samson Atandi. Nimekubali kumchukua Samson Atandi kama mume wangu wa ndoa takatifu. Kama mume wangu wa ndoa takatifu. Nitakuwa mwaminifu kwake. Nitakuwa mwaminifu kwake. Mpaka kifo kitutenganishe. Mpaka kifo kitutenganishe. Mimi Naomi Kwamboka Machage. Mimi Naomi Kwamboka Machage. Nimekubali kumchukua Samson Atandi. Nimekubali kumchukua Samson Atandi kama mume wangu wa ndoa. Kama mume wangu wa ndoa takatifu. Takatifu. Nitakuwa mwaminifu kwake. Nitakuwa mwaminifu kwake. Katika madhaifu yake. Katika madhaifu yake. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Katika ufukara. Katika ufukara. Katika shida mbalimbali. Katika shida mbalimbali. Mpaka kifo kitutenganishe. Mpaka kifo kitutenganishe. Asante sana. Mnasemaje? Basi hatua hii tunaendelea kuingia katika hatua ya mwisho, kwa sababu kila mmoja amekubali kwamba atakuwa mwaminifu kwa mwingine, na sisi hatuna hila lolote. Kama vile Samson pamoja na Naomi hivi leo wameamua kukaa pamoja kama mume na mke
katika ndoa takatifu. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nashuhudia mbele ya Mungu na mbele ya mkutano huu kwamba hii ndoa ni halali na utaratibu umefuatwa kulingana na maagizo ya Mungu. Na kile Mungu ambaye ameunganisha mtu asikitenganishe. Kwa hivyo nami nashuhudia kwamba kwa niaba ya serikali pamoja na Mungu kama mtumishi wake, sina lolote ambao litaweza kuzuia kwa kutawaunganisha ndoa takatifu kati ya Samson pamoja na Kwamboka katika ndoa yao, waendelee katika maisha mapya. Basi katika masaa haya kama mtumishi wa Mungu naenda kuwaunganisha ndoa takatifu kati ya Samson pamoja na Samson Atandi pamoja na Naomi Kwamboka kama mume na mke. Taweka magoti hapa chini tuweze kuomba. Baba wetu aishie juu mbinguni, ni katika jina la Kristo tumekuja mbele zako katika masaa haya. Asante kwa uhai, asante kwa kumtuma Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu, ili kupitia kwake yote atakayemwamini asipotee para apate uzima wa milele. Tumeinama mbele zako tukiwa na udhaifu na kasoro mbalimbali. Tungeomba kwamba utusamee, utuoshe kabisa, utukubali mbele kama watoto wako. Mimi kama mtumishi wako naunganisha ndoa hii takatifu kati ya Samson pamoja na Kwamboka kuwa mume na mke, ili waweze kuhudumia katika ulimwengu huu utakaporudi mara ya pili. Uwasaidie katika hali zote, katika njia zote, ili Baba wetu waweze kufanikiwa katika maisha yao na waweze kuwamiminia mibaraka mingi jinsi unaowamiminia watoto wako. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki na kuwalinda. Mungu awanulie uso wake na kuwathiri. Mungu awanulie uso wake na kukupa amani. Amen. Na vikiri imekuwa kitu kama saa 9 na dakika tu, na watangaza Samson Atandi pamoja na Naomi Kwamboka kama mume na mke, na Bwana aendelee kuwabariki. Ni saa 9 kasoro dakika 10. Basi nafasi hii nitaweza kumpatia Samson aweze kuona ni Naomi ama sio Naomi. Basi tuone kile kitakachofuata. Uzao wa tumbo lao, wanchi na wanyama wao, waingiapo watokapo, mjini hata mashambani, bariki utakapo nao, wavumilie. Basi ni vizuri kabisa, tumefikia wakati ambapo bwana harusi amepewa nafasi akaweze kumwangalia bi harusi ili aweze kutupea jibu, aweze kutuambia ni yule ambaye alitarajia ama sio yeye. Basi mupee kipaza sauti ili aweze kutuambia Samson huyo ni Naomi ama sio Naomi?
Ni yeye. Tunarudia tena niulize Samson, huyo ni Naomi ama sio Naomi? Nimethibitisha ni yeye. Amen. Basi hiyo ni furaha kubwa kwa Samson kwa sababu amehakikisha kwamba yule ambaye alikuwa anatarajia kumpata ndiye huyu Naomi Kwamboka. Kwa hivyo ni asante sana kwa sababu wakati huu wanaenda kusign cheti chao cha harusi. Kwa hivyo wacha mchungaji apate nafasi pale aweze kusign na hawa wawili kwa ajili ya ndoa yao takatifu. Kwa hivyo wachukueni wanaenda kusaini cheti chao. Kwa hivyo mchungaji anajiandaa na hawa ambao sasa ni mwili mmoja, Samson na Naomi. Tunaomba mkaribie mchungaji na wasaidizi wenu ili mkaweze kutia sahihi yenu katika cheti chenu cha ndoa. Bariki uzao wa tumbo lao, kwa nchi na wanyama wao, waingiapo watokapo, mjini hata mashambani. Bariki hata kapu lao, wakunulie. Wapea upendo, rehema zako, wapea uvumilivu, wakutumaini tu, afya, hekima, wamiminie. Basi wanaendelea kutia mkono kwa cheti chao cha ndoa kwa wakati huu. Basi wanaendelea kuharakisha kabisa ili waweze kumaliza sehemu hiyo, tukaweze kuingia kwa sehemu ingine ya harusi ya siku ya leo. Na washukuru kwa sababu ya utulivu wenu ambao mumeonyesha tangu tuanze mkutano huu wa harusi takatifu. Naona tayari bwana harusi ameshamaliza, bi harusi ameshamaliza, wasaidizi wao ndio hao. Sasa wanaendelea kutia sahihi kwa cheti hicho chao cha ndoa. Kwa hivyo wako karibu sana kumaliza ili tukaweze kuingia sehemu ingine ya harusi ya siku ya leo. Kwa hivyo wakimaliza nitawaelekeza ili tuweze kujua ni nini inaweza endelea. Wakimaliza hivyo tayari nimejua kwamba wamemaliza. Basi tutaona Pastor anataka kuwapatia cheti chao cha ndoa. Basi tunataka kuona vile pastor anawapea na ni nani anaweka hicho cheti. Pastor, sika hiki kipaza sauti. Basi hii cheti ndio cheti chao cha serikali cha kanisa. Inaonyesha kwamba waliunganishwa ndoa siku ya leo. Mimi nitawakabidhi cheti hiki. Sijui mwekasina ni nani, lakini mimi nitawakabidhi. Ukishapanga hakuna wakupangua, ukibariki hakuna wakulani. Mungu bariki ndoa
basi nitawakabidhi cheti hiki. Hichi ndio cheti chao cha ndoa. Sasa nimewakabidhi, watachua vile ya kuiweka, nani ataweka. Hiyo ni mpangilio yao sasa. Asante sana. Basi asante. Mumeona tayari wamepewa cheti chao, na Naomi anajua sasa security yake ni Samson. Ile vitu yote ya maana nimeona akiingiza kwa mfuko wa koti la Samson. Basi kufikia hapa, kabla hatujaenda sehemu ya kabla hatujaenda kwa mazungumzo ya mwisho, nataka kupea wanakwaya waalikwa Getembesiochi na Township kwa njia ya kipekee na heshima wakaweze kuleta wimbo moja moja, kwa sababu wametoka mbali. Basi nataka muweze kutulia ili Getembesiochi waweze kuleta wimbo wao moja kwa heshima hiyo, kwa sababu ndio wamealikwa hapa, na tuweze kuona vile wanamaliza. Kwa hivyo nawapea dakika chache mukaweze kufanya haraka. Wakimaliza Township na pia kuna wengine, tafadhali muharakishe. Kuna mambo ya picha hapa kidogo na speeches, kwa hivyo tafadhali mufanye haraka ili tukaweze kuendelea kwa haraka. Sawa, mutulie tupate wimbo. Ikiwezekana stanza mbili mbili ili makwaya wengine wapate nafasi. Ndoa ni mpango thabiti kutoka kwake Bwana Mungu kwetu sisi wanadamu. Ndoa ni mpango thabiti kutoka kwake Bwana Mungu kwetu sisi wanadamu, katika kuendeleza kisasi na vizazi duniani lazima tuunganishwe. Katika kuendeleza kisasi na vizazi duniani lazima tuunganishwe kwa ndoa takatifu. Hakuna atakayewatenganisha. Hawa wawili wanaunganishwa na Mungu,
hakuna atakayewatenganisha. Hakuna, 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 ila kifo tu kitawatenganisha. Hakuna, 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 ila kifo tu kitawatenganisha. Hawa wawili wanaunganishwa na Mungu, hakuna atakayewatenganisha. Hawa wawili wanaunganishwa na Mungu, hakuna atakayewatenganisha. Hakuna, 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 ila kifo tu kitawatenganisha. Hakuna, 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 ila kifo tu kitawatenganisha. Hongera, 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 kwa kuunganishwa na mume wako leo, kwa kuunganishwa na mume wako mpendwa. Hongera, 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 kwa kuunganishwa na mume wako leo, kwa kuunganishwa na mume wako mpendwa. Hongera, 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 hongera Samson Yatara. Hongera, hongera, kwa kuunganishwa na mke wako mpendwa, kwa kuunganishwa na mke wako leo. Hongera, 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 kwa kuunganishwa na mke wako mpendwa, kwa kuunganishwa na mke wako mpendwa. Hongera, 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 kwa kuunganishwa na mke wako mpendwa, kwa kuunganishwa na mke wako mpendwa. Hongera, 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 hongera. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana waimbaji. Kuna kwaya ambayo haichaimba. Tauni sikuturia kidogo tafadhali. Kuna kwaya kutoka Nyaronge. Nimepata taarifa kwamba kuna kwaya ambayo imetoka Nyaronge na wapea nafasi hii. Muko wapi? Nionyeshe mkono. Kwaya kutoka Nyaronge, nionyeshe mkono. Muko? Karibu, karibu. Nimeambiwa
kuna kwaya kutoka Nyaronge. Karibuni kama muko, ili mukaweze kumsifu Bwana kwa wakati huu. Musiche mukarudi bila kumsifu Bwana. Nyaronge kwaya iko? Basi wanakuja kazi kwa miaka 7 uwe wangu, na wangenicheza ningeongeza zingine 7 uwe wangu wewe. Basi tafadhali muweze kutulia, tafadhali muweze kutulia ili hawa waweze kumtukuza Bwana kwa wimbo wao. Nitawaambia vile tunaenda. Kwa hivyo kwa wakati huu wacha tu tuwape nafasi dakika kidogo wakaweze kumsifu Bwana. Ni nani napea kipaza sauti? Ile ingine iko wapi? Kipaza sauti chingine iko wapi? Karibu. Amen. Kigima. Yes. Amen. Munawaambia aje?
Amen. Nyaronge Church Choir, asanti kwa kazi hiyo nzuri. Sasa nataka tuweze kusonga mbele kidogo, tuweze kupata speeches na photos. Kwa hivyo nikikuita unaongea kidogo, unapigwa picha, alafu tunaendelea mbele. Nikianzia pande ya biharusi kwa sababu wanasema ladies first. Mwalimu, karibu ukaweze kuwaleta wachache kwa ajili ya neno moja moja, mkiendelea kupigwa picha using this background. Asante sana mwenyekiti, bwana Master of Ceremony, marafiki, familia na relatives wetu na Wakristo wote na wasalimu, mjambo. Mjambo tena. Leo ni siku ya furaha. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya furaha ya harusi ya msichana wetu Kwamboka Naomi, aliye msichana wa 3 kwa familia ya ndugu yetu Mark Machagi. Tumefurahi sana kwa kuhudhuria. Kwa sababu nimeona tumeweza kuwa na uchovu kidogo, tutachukua muda mfupi sana. Kwanza nashukuru kanisa ya SDA Reform kwa ulezi mwema wamefanya kwa watoto wa ndugu yetu. Nawashukuru sana. Na nimekuja kugundua kwamba kama imani inatakana itunzwe vizuri, ni imani ikue ile tunasema kwa Kiingereza ni hybrid faith. Hawa watoto wamelelewa kwa misingi ya kanisa mbalimbali. That's why nasema imani nzuri na matokeo mazuri ni ile ya mchanganyiko. Hawa watoto wetu wamelelewa kwa imani ya hybrid, mchanganyiko wa imani. Tuko na SDA Reform, hiyo ya kwanza. SDA ile original yenye ndugu yetu Mark alianzisha, wako hapa miongoni wetu. Tuko na kanisa ya wazazi wa Mark, wao wameimba wa Church of God, wazazi wako hapa. Lakini kwa sababu ya muda hatutaguzia yote, utaturuhusu nifupishe ndio tutoke jukwani. Kwanza namtambua mke wangu ambaye amesimamia harusi ya Naomi, anaitwa Naomi na yeye. Huyo anaitwa Naomi Nyamasakwa, so ongea hapa karibu. Amesimamia kama mama wa Naomi, lakini si yeye peke yake. Hawa watoto kulelewa hivi ni mikono mingi imekuwa. Kanisa nyingi imekuwa. Community, brothers, cousins, relatives wameweka mikono kwa hii jamii, na Naomi amekuwa sasa mke wa kuolewa. Huyu ni mwakilishi tu. Wengine wako hapa kati yetu. Nitawaita wale wenye ni aunts wenye wamefanya kazi ya kulea Naomi. Aunts akina Eunice, akina Rispa, akina Edith ametoka na ndugu yangu Musa, kwa sababu wanaenda safari ndefu, wametoka wamekuwa hapa. Naomba nao wasimame kidogo. Rispa, Eunice wasimame. Hao ndio Naomi ni mwakilishi tu. Yeye ameshikilia. Wanamwambia fanya hivi, anafanya hivyo. Eunice ndio huyo. Pungia wa Kristo mkono, na Rispa huko nyuma. Asante sana. Asante Naomi. Maybe useme neno moja, umeona wa Kristo wamechoka. One word kwa Naomi, alafu tuendelee mambo mengine. Nawasalimu nyote mchambo. Vile mmeambiwa mimi na Naomi na mtoto wetu Naomi tuko na majina ambayo yanafanana. Nashukuru nyinyi nyote kwa kuja hapa leo kushuhudia harusi ya mtoto wetu Naomi. Jenye naweza mwambia yote bila amesimama kwa imani ya Mungu mahali anapoenda, ile sima ambaye alikuwa anatuonyesha huko nyumbani, aonyeshe wale wazazi ambao mnaenda kupata huko, na ni mtoto mwenye bidii. Namuombea panaka mahali popote anapoenda na chochote anajoenda kufanya, afanye kwa maombi na kumtanguliza Mungu mbele. Siongei mengi,
makanisa yote na washukuru, na nyinyi yote ambao mmekuja hapa na washukuru nyinyi yote. Asante. Simama hivyo uchukue picha. Asante sana. Chukua picha mara moja. Na nataka watoto wa Mark wakiongozwa na Christine, wao watakuja hapa mbele wote. Muwaone watoto wa Mark. Sisters and brother wa Mark. Kuja hapa mbele. Christine, Lydia, Nelia, Anita, Asnat, Joseph, wote tuweze kuwaona brothers and sisters wa Naomi wa Kwamboka. Sijaona Nelia, sijaona. Okay, Asnat amekuja. Sijaona nani achafika. Joseph wako wapi? Najua yeye ni kijana mdogo, ako na mbio sana. Nani achafika? Hawa ndio sisters wa Naomi. Ni kupungia tu mkono. Nitaruhusu Christine ndio mkubwa aseme neno moja. Huko mwanzo kabisa ni Anita. Anita tulikuwa na yeye last year, alituletea furaha sana. Anita, wapungie mkono. Hiyo ndio Anita, akifuatwa na Asnat. Asnat anaitwa Karani, ile nyumbani. Asnat amepungia Wakristo mkono. Hiyo ni Asnat. Alafu huyu mwenye anafuata ni Lydia, na yeye ni sister wa Naomi. Asante sana. Nitapatia Christine nafasi aseme neno moja tu kwa sister yake. Na wasalimu nyote ya mjambo. Amjambo tena. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kuu. Tunatakia dada yetu heri pale popote aendapo. Familia ile anayoianzisha sasa hivi ndio familia ya muhimu zaidi kuliko kule anakotoka. Naona tunaendelea kuondoka katika boma, lakini hiyo ni mipango ya Mungu. Tunatumaini kwamba siku itafika pia tutakaribisha kwa boma, si kutoka tu bali tutakaribisha. Kwa hivyo mimi natakia sister yangu kila laheri. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Asante. Asante Christine. Watu wenye wamegundua siri ya wasichana ni SDL4. Wameenda wote. Amepaki Asnat na Nelia. Ni watoto wazuri sana. Hata nafurahia sana kujihusisha na wao. I'm always very proud standing next to them, walking with them. Very obedient. Ukiwaambia kitu wanatii hivyo. Wanatii na ni watoto watiifu. Wanatupatia furaha sana. Furaha yenye tuko nayo kwa hawa watoto ni ile yenye hatuwezi eleza kwa maneno. Sasa niruhusu tena nisonge nipate wazazi wa Mark. Sasa the grandparents wa Naomi wako hapa. Mama Morigoli na mama Buhari. Mwache mutene negosa. Kama rachitene nabo, naomba msimame. Hao ndio grandparents wa Naomi. Esther baba walingana elimo abagano gosesenia abano gosesenia bakorwa. Nataka mbariki msichana wenu, mjukuu wenu, mbariki halafu aishi kwa furaha. Baraka tu. Neno moja halafu mwabariki. Basi. Biyamore mwana wane mwamoirire nyona ngona nyomba linga nyelinga ninga wa maigure wiya gesopakari asamakari maigure wiya njibana ngona nyomba linga ngawe mwana oli ona yetu chikono ubinga kiona ngora ngamenya magorane yande tere igoka kingo saba mayana ki abana bana magenda buya moike buya mama matuna mayana ndono koba tuno komenya na mutande taira ryoka Biyamano Ostamuri goli majage. Biyamano Nanjye naira neringa biyamano asenya sae na asiri tukeriga gaki. Abate koro bari bane. Naomi na Samson. Na abata keira maya alinya saa tutakerete na itu kwa sabuna tole iga
abarendire otolendire orendire abaibuli baino orendire abaibuli ba Naomi gakiye soligora abaseseni chinjira chonsi aba omorembe chinjira chonsi timotigana mufumiriane kwa kile chambo diamond. Asante. It's a privilege kukuwa na wasee kama hao watupatie baraka kwa wachukuu wao. Sasa tunasonga tupate kuna aunt wa Naomi, wale aunti wamesimama ni wake zetu. Halafu sasa kuna aunt our sisters. Akina Teresa, Buali, kuna nimeona Teresa, nimeona Buali na nani mwingine? Pamela, Teresa ako wapi? Buali, Jane, Nora. Na tutasonga mbele kwa picha. Halafu moja tatasema neno moja. Rafiki yangu, sasa wewe ni mimi. Nora ameenda wapi? Mimi ni wewe, wendani wangu. Rafiki yangu. Asante kwa kufika hapa, na sisi tuko na furaha kwa hii msichana yetu. Mungu aendelee kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe nyote. Tuko na furaha siku ya leo, sio kuwa na kifani, juu tumeona mtoto wetu ambao tumemlea na haya amefanya jambo la heshima kwa kupata ndoa siku ya leo. Niko na furaha, sijui nichielezee aje, juu sisi hatuna mahali ya wasichana, hata sisi hatuko kwetu, si ndio? Kwa hivyo tumefurahia sana kwa sababu siku ya leo amepata ndoto yake. Bwana Yesu awakwe. Abakuna ande. Ni kama magogeti. Ora kinyese bichuri. Bichuri abaka. Abasubake ngiri diato. Amina. Tunamshukuru Mungu sana. Tingana ndata huyo mwana wa Naomi. Na alile sana no mwana wa Samson singa njuma atora kiri buya sana siri tukolia lero na bali bande mutara akoraiga mokola bolende na intu na toko goka na intu na toko nyoranga amasikani abeiro roma na Yesu wakwe igo inchi abana banenda baganelia maya komoko genda monyuma ache maya molemererania asobo ya na asobobe ara yoka na bwa tambia mona soko ngali baga Biamono Teresa. Bamara wa Mark, brothers wa Mark, who are the uncles to Naomi. Naomba my eldest brother Charles Ratemo, Peter, Mobisa, Andrew, na wao wasonge mbele. Hawa watakuja tu, tuko kikundi kikubwa kwa sababu ya muda. Watasonga mbele. Immediate brothers wa Mark tumekuwa hapa watatu. Mmoja ametoka Musa. Na vile ndugu yangu Charles Ratemo na Peter wanaenda kusonga hapa. Nataka niombe Naomi. Naomba Naomi Muniruhusu niseme neno moja kwa huyu msichana wetu. Akiangalia hawa wazee wakisonga mbele hivi, wakiongozwa sana na my brother anaitwa Douglas Musa, ameshinda hapa. Amesema kwa sababu anasafiri mbali, wacha aende. Yale yenye hawa wazee wamefanya sana Musa alishikilia huyu msichana njiani, amempandisha mpaka amefika kiwango chenye amefika. Nilikuwa nataka Musa abaki hapa mpaka dakika hii. Yeye ndiye anaelewa sana vile Naomi ameendelea mpaka amekuwa sasa mke wa kuolewa. Lakini wacha tuwakilishe. Hapa tuko na ndugu yetu mkubwa anaitwa Richard Machage. Hakuweza kufika kwa sababu ya kikazi. Hakuweza kufika, hako na Nakuru achafika, tunaomba ruhusa kwake. Atawakilishwa na our eldest
a brother in the family of Machage, extension kuna uncles sasa hapa tuko extended watajeleza kidogo tu, lakini kwa sababu ya muda naomba tukue wafupi. Naomba ndugu yangu Mobisa Chuya, unaona hapa ni Mumfi neno moja, alafu tupatie Charles kipasa sauti aseme neno moja. Na wasalimu yote katika jina la Yesu. Mimi niko na furaha kwa sababu ya huyu msichana wangu anafanya harusi ya leo. Kila nawaombea tu, nikawaombea safari nzuri, maisha mema, wakae vizuri, tena wakumbuke mahali wametoka na tena wajue mahali wanaenda. Wasiende kurara, maisha ni ngumu. Washike neno la Mungu. Vile wamekuja kanisa hivi, wametuita sote kuja kushuhudia, wakae ndani ya kanisa na sana sana washike Mungu awaongoze katika safari yao. Sina mengi ila tunawaombea waishi maisha bora. Asante ndugu yangu. Huyo ndio our blood, sote ni the same, lakini huyo ndio alikuwa anafuata Mark. Ndio anafuata our brother Mark. Sasa kwa wakati huu acha nipatie Charles. Wewe ndio mkubwa, neno moja. Asante ndugu kwa nafasi. Sitakuwa na mengi sana, isipokuwa kabla sijaendelea sana ntaragenderera mono ikwaya yeito balitwa tirimboka na barabo yantura township mwaterere buya kiara mwezi nkatwarwa. Tafadhali simama alafu mfunge mkono tuseme kwa heri kwa nao yantura township tafadhali. Thank you so much. Mwakorera maya sana, mmefanya mema sana. Naomi wagusindikisere wamesema penye unaenda ukae salama salimeni. Kwa niaba ya tunasema ni asanti kwa sababu mtoto wetu ametupa heshima sana. Atoira maskani ya manene, sio wengi ambao wanaoleka kwa njia hii. Wengine wanachukua zile njia za mkato na wanaenda, lakini yeye mwenyewe na wale wengine ambao walitangulia kwa hakika wametupatia heshima sana katika familia yetu. Na kwa hivyo naambia kolera, I think inakorera lilikale na mtoto wetu Samson. Arinda getiko kana nga setting wako batebiga kolera. Surely we have given you a disciplined mwana muyanao. We're very honest, very obedient, na mbali na hiyo God fearing. Anamcha Mungu sana. Kwa hivyo penye unaenda baba, you maintain that dignity ni kare yao after all, na ndiye akora maya wetani hiyo. Kwa hivyo ukienda uende salama, tunakushukuru kama familia. On behalf of the late brother, we say thank you. Ntogo chiamange yatobatembe yamono abanchali umwana tu abaire n'umuya no wenge inchenene na kamenye na inwe bonchali yonsi na ande utampenda sana na yeye awapende yantigira umbi yamono. Asante sana. Hizo ni baraka wanampea. Asante, Mungu awabariki sana. Asante kwa kutakia Naomi mema na kumtunza. Huyu msichana amekuwa katikati ya wazee na wamama wengine, amepata haya yoyote. Asante sana ndugu zangu. Asanteni sana. Kabla sijatoka, najua Naomi hatapata nafasi ya kualika wageni wake kutoka Siaya. Ananiambia kuna wake kutoka Siaya. Ndugu yangu natema ananikumbusha aunts akina Yunia kwa wapi? Yunia na kikosi chako mlikuwa mwingie pamoja na Eunice
na Rispa. Huyu mama huwa yeye ndiye anatupatia uongozi kutoka kando, anatuipia siri, anatuambia fanya hivi. Ni mke wa ndugu yangu Peter. She has a lot of wisdom. Akona very good advice. Yunia neno moja tu kwa msichana wako. Amjambo. Ukweli tuko na furaha na tena tuko na huzuni kwa sababu huyo mtoto wetu ukweli si safrawa in our family. Naomi, tunakuombea. Maybe unaweza kuwa na high expectations of the new life. When you come and face the realities, accept that reality, then ufanye nini? Uendelee mbele na uendelee kuomba vile umeomba. Mungu yule amekuleta umbali huu aendelee kutembea na wewe na mume wako, na waombea mema na muendelee kubarikiwa kuanzia sasa hata milele, hata mpaka Yesu arudi. Asante sana Eunice. Rispa, punga mkono. Eunice, punga mkono. Wageni watachoka. Asante sana. Wale wageni wa Siaya wapatie mkono. Wageni kutoka Siaya wakuje. Hao ndio wanaishi na Naomi Siaya. Buta neno moja tu ama unikupunga mkono. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Riziki na mwenzetu hapa anaitwa Phoebe. Sisi tumetoka Siaya mahali tunafanya pamoja na Naomi, na tumefurahi sana kuja siku ya leo, na tunaombea Naomi awe na maisha ya ndoa mzuri. Tunamwombea kila laheri, na zaidi ya yote tunamwombea wisdom katika ndoa yake. Tumefurahi sana. Asanteni sana. Asante sana Riziki. One representative from Getembe, Dennis. Huyu ni kiongozi wa kanisa la Getembe penye na shiriki. Neno moja tu. Mhuduma, viongozi, wageni wakuu ambao wamefanya tuwe mahali hapa, Bwana asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo ambayo ameifanya, ni kwa ajili ya hawa wawili ambapo leo hii Mungu ameifanya kwa siku yao takatifu. Hivyo basi kama kanisa la Getembe ambapo ndugu mwalimu Machage anashiriki tu pamoja nasi, tumeleta furaha zetu na kushirikiana kwetu pamoja na kwaya. Tunashukuru kwa yote ambayo yametendeka, na hata hivyo bila amesema mimi ni kiongozi, pia tuna ushirika ambao ni wa makundi ambapo niko kiongozi wake tena katika huo ushirika, pia wamenituma nikaweze kuleta salamu zao. Kwa ajili ya wakati, mbarikiwe sana na Mwenyezi Mungu akatende kwa ajili ya hii familia. Kwa majina ni Lady Dennis Machogo, barikiwe. Asante. Kwa haraka sana, Joseph nilikuita ukuja. Zachary hataki usikia. Zachary and Joseph. Hawa Zach. Huyu ndio ndugu mmoja wa Naomi. Naomi has only one brother. Huyu anaitwa Joseph. Zachary amekataa kusimama. Zachary is our son. Huyu ndio wameishi na Naomi miaka mingi sana. Wameishi Naomi ndiye ametunza huyu mpaka akakuwa na nywele ndefu. Sijui kwa nini alikuwa na mruhusu akuwe na nywele ndefu. Zachary is our son, a cousin to Naomi, na huyu nimesema ni brother to Naomi. Wageni watachoka. Hebu punga mkono. Punga mkono. Asante sana. Mnaweza keti. Asante. Sasa mwisho kabisa, Naomi is a lady of substance. I know ataishi maisha ya furaha, na msichana wa kielelezo. Amekuwa mfano kwa wasichana wengine kwa community, na ameleta mfano mwema, na ninaomba tena wasichana wengine huko kwetu na vijana wengine wadogo waige huu mfano wa Naomi. Ukitaka kuwa na nyumba yako, fuata mpangilio mwema,
vile inatakikana, ukuwe na nyumba yako vile msichana wetu Naomi amefanya. Wale wenye wamekuja kutoka nyumbani, the escorting team, Mungu awabariki sana. Samson my son in law. Vile naona unaangalia msichana wetu Naomi, sina shaka utamtunza vyema. I don't have any doubts. When I look at this gentleman, niko na imani sana. Vile amemwangalia naona nampenda, sitarajii umkosee. Naomi usikosee Samson. Samson usimkosee. Hii ndoa yenu isikue chanzo cha wachuma chuto. Muishi kwa furaha, tunatakia mema. And lastly, nasema congratulations Sam, congratulations Naomi for starting a new life. Mungu awabariki sana. Mtakapoondoka, muondoke mwende salama. Sana kwa kuja kushuhudia hii harusi. Asante. Basi asante mwalimu kwa sehemu hiyo nzuri. Kabla sijaleta kutoka pande ya bwana harusi na waongee kidogo, tuko na mgeni hapa anaitwa Mr. Evan Sokoti. Nataka kwa njia ya kipekee niweze kumupea hii nafasi ili akaweze kuja mbele. Ni rafiki wa bwana harusi na bi harusi. Ako ndani? Oh, karibu sana. Huyu ni rafiki wa ndani sana kwa bwana harusi na bi harusi. Akae hapa ili waweze kupiwa picha, na ukiwa na neno moja unaweza ongea. Mtoe picha nzuri kabisa, wanaenda kuangalia baadaye. Asante sana pastor, familia zote, wale wameimba, wana harusi na wananchi wa sehemu zote, amchambo mbia mole nchara ya balile na ara mwara girali. Kwa majina anaitwa Evan Sokoti. Evan Sokoti, sisi tunafanya na hawa tunafanya ofisi moja, tumetoka Tika, tumemsindikiza hapa, na tukikucha Pandei watu wa Nyang'iti, mnajua Evans anataka nini, si ndio? Ama sungura, si ndio? Wananiita sungura, ile china ingine ndio ngolie la tawo omro takartia gas kwa Nyang'iti go ngakima wageria. Kutoka kwa ofisi tumekuja na rafiki wale wanakuja kwa ofisi. Simkuja na nyinyi msalimie Samson. Masaa ya zawadi ikifika ndio wapeane zawadi kubwa. So kwa niaba ya ofisi ya Metro Trans and Daiti wamesema congratulations. Tuko na muli hapa sia salimia. Msifu Yesu Kristo. Hiyo hamjui. Mimi ni Kadrek, lakini naitwa Monica Waibera wa Mongai. Bwana Evan Sokoti ni rafiki yangu sana na bibi yake, na pia bwana harusi na bibi harusi tunajuana sana, tunafanya pamoja kazi. Kuna kazi tunasaidiana pale Thika. Tumetoka huko sehemu za Kiambu County. Nimeshukuru kuwa na nyinyi hapa, na Mungu awabariki. Hivyo mmeanzia, muendelee hivyo hivyo. Mungu aendelee kuwabariki. Mimi tena nachukua hii muda kuwasalimia mchambo. Mimi kwa majina naitwa Rose, ni bibi ya Evans. Samson tunafanya na yeye kazi, tunashirikiana huko juu, na ni ndugu mzuri, asumbui. So nao kama uko na katabia kakwenda kumsumbua, Samson anaanga mambo mingi. Ni mwanaume ametulia kivyake. So mimi nimefurahia siku ya leo, na nimefurahia sana. Nangu nikuombea waishi vizuri. Mungu awabariki sana. Mbagwa na tuya. So mbia muno bas sanjeri timu ati mange ekero nguligi mata kyo MCA ande baronde nakwa na mangana masini na kora. Ngaki yugaisa wati ntokwana na. Asante sana na bali se kwa Mbukarwa
mbuya mono, asante sana gogo sogo toretero musubati. Thank you so much. Asante Bwana Evans. Nkwane yengia pande ya bwana harusi, nataka kuwatambua wazazi na alete wawili ili tuweze kwenda sehemu nyingine. Karibu. Samson mwana tiamba kuaniga bia muno, karibu nche ntato mwaboyo mwana Samson kirante betinga tata nchungire sabali yana tinegine tinga ki sabali nendonge kali kamore yuko ngire sabali mutara yuwana oko ngitwe sai sabali lakini ndi tikorachia ne joji kankalibisa tikante bambi yamono onyu gwachiri ndizo asenti mwana ati akolenta atomenga na amineti timbwa tia mange na kwa na menge sika sinyisa kyalire enda atebenga abaka bali bamintu bakuru kujyango kya Samson ichianti ya motena ikamura kana inuga egere abana abalenga mwabakalibisire senka bayibunga mbuya ngamo bali esenge ncho bali bateba ne balenga baturu omusiko bayirire ngani ngo igubi ya bateba lini mbwato mogoko linde nchaba nenda baganiria mayaliga ena mwato bekire iga se nyumba ya Nyasaye omulembo genderere inditu baganiria maya na ini musugulike kumanya na kimoko lea inka yinu erole kanenka nenka n'abantu nyabantu mbayonka teikurukunka kuwa biri bwana kwa biri muibo naye one taro ya obone yaligelinga Naomi kwambo koligere ne royo mirimo ko tebera ni ko mebintu mo kara ko mamu mino no ara no tora ono lende chikora chiane kina agrembi yamono mwangairo mwana ninjira jiko moranga laikwa marerete ne chemo lere njira kwa marerete ono Charles chaya mbalinsa mogo cha baka bali ni to tambula ne to kole kai mwanga ro che bali si bali choja abali si banyangiti nchoja bage chamuge asenge ncho kemwachi kuyu mwana ino kurwa wekanini mocha kana inwe mora kana moraga abangina moke ba ro che nchoja bangina bali gocha koba kwani mbuya mole iga twacha bange etole chikurubu ao ebyombe mbiro bono nabo tugochitambua tumanye abadikoni mbaro bekanisa mbacha bamura bamwabo pendi mbaro baimoke baiche gocha baiseke bamwabo pendi bamwabo mbaro elinde baiche elinde bamwabo omumuro yonyoma nabwate bamura bamwabo na baiseke bamwabo nabo bagoche elinde na barabuo bamanya kanega unenseme eliyakora elinde toko enda tumanya kane twensi teko babuya bas ninchibono gocha etoko chakera na bamuraba tuliko babonse n'ekibija tuliko babonse toko chakera babere bamura bamwabo liyo nyuma ngaibale bachikocho mutwa bakwebiche linde na barabuna liera ababuya nchikocha korengera libakirwe bicha mwise ko mwabo naro tigarete nere tigaiche akwebicha nere mbuya mono bono toko ende nsemende ninga ichire chikaseni chiche mutwa mbuya mono tuwakoli nseme iyo
chianko chia igo bali chianko ni chianti baruera ni wasenge jo echisa skamutu tuwakorera nseme eyo abalisi baiche n'abadikon bakwebichana barabo kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Naira nimbia mono nina bacho korobane. Naira nimbia mono nesaba seseni enyangi ine konge. Bali bakorire moko genda ekera balisi bakirwe bicha arafu ekiombe kerikyo omuntu na kigegocha na kero kigia kwebicha na liera abebuya mbuya more ekiombe geche gia kwebicha esengenjo yechisa linda nkomongina akwana akore kipaza sauti cha kupigia kelele, mpendaneni msichokozane. Umurai komo kwane lide toiranie kengina likonda asomo iboli murai obanga yale Avantari mbiyamore Avantari mbiyamore Kasiniane bana ba mumuro minto kakyo tore no magoko omagoko manene korera kai korera olia korera bari ngai bati gaki yesa basisenie mwanto kineirie baiseke bamwabesta na nginarume baiseke bamwabesta na nginarume tokore ngai bare njia ile ya uzima ya wokovu, nanyi watoto wote watii wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora wa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima. Abantu abana bakwani limbi ya mole na bere no magoko asomo iwone ko le nyangi tukoli alero na bali mwansi mwati katika sino mwacha kusurudie nyangi yeye na basabire nyasaba seseni kimoko na chinga cheino mwira neno amolembe mwigu menya no amolembe nyasaba seseni kabisa. Asante iyo mono chose bati koraiga chose bati neno koraiga maega embu ya mono tigatoira niyo somo ngino moibori bono mongina tiga omongina mama mwabo kwambuka onteke kwalingalimo sikira Panji wa Kristo na bakwa ni mwense maranga baya bano waire naende oyo no magoko manene nje matankurukwa mama mwabo Samson nero gombwadi. Asante sana.
Wageni wote wa Samson na Naomi na wasalimu wote mjambo. Nje Ngorogu Emmanuel Ongaro. Naomba nichukue dakika moja kwa niaba ya rafiki wetu na wa Samson na Naomi. Samson tumejuana, ni kazini yangu, tumesoma naye pamoja na Naomi. Hivyo nasema Mungu awabariki sana, Mungu awalinde. Na mwalimu wetu hapa Mr. Machaga amesema ametupatia lead of substance, and indeed she is. Tumesoma naye na mjua sana. Anko ya Naomi amesema amewatakia maisha mazuri, na amehakikisha kwamba ametupatia msichana mwenye ako well principled, na pia nataka kuhakikisha kwamba kama familia lazima tumlinda. Amekuwa mmoja wetu sasa, lazima tumlinde vizuri, lazima tuhakikishe kwamba heshima yenye mmetupatia kupatia msichana wenu lazima tutairudisha. So tunasema asante sana kwa kutupatia Naomi, na Bwana Samson, wacha tulinde Naomi kwa ile heshima. Asante sana na watakia jioni njema. Mugatu gane betiga kwa na binsali ne Roma ne bise kalende nyine moke Samson. Nabakwa ni mbia mole mwezi. Mbia mole nande. Akogatione. Jekoro kutolika kwa bokanya soko kibeli. Omugako nero rengo mwanene bwo mwicho kibeli. Noyo nero mapogotio minto. Basi na kodi. Asimo ngina kwa bana kula. Haya, nanje wanko bakwani mwesimbi ya mare. Kai banango chakera ngaingo korera. Abangina bana imbo kai moro. Asante. Basi, asante sana. Asante wasasi wanamalizia. Asante. Mbiamono. Wakuri. Tuko karibu kumaliza. Bana. Wasasi wanampea mkono. Asante na tumemaliza. Asante sana. Asante sana kwa wazazi wa bwana harusi kufikia hapa. Nataka kuleta township kidogo tu, muweze kutulia. Kuna kwaya ile yetu ya township na wapea nafasi moja, ili wakimaliza tunaleta our gifts. Kwa hivyo township wakiendelea kuimba, yule ambaye ako na zawadi ameletea bwana harusi na bi harusi, mkimbie mulete. Wale ambao wanahitaji bahasha muweze kunyosha mkono mupewe. Kwa hivyo township, karibu kwa wimbo wenu mmoja, nikiachia wengine kujitayarisha kuleta zawadi zenu hapa, tukaweze kuwakabidhi bwana harusi na bi harusi. Tukimaliza kutoka kwa zawadi, tutaenda huko nje kwa ajili ya kukata keki. Kwa hivyo wacha tumalizie zawadi hapa, tukienda nje ni kukata keki tukimalizia. Kwa hivyo wale ambao muko na zawadi mumeacha nje, tafadhali enda muweze kuleta, tukiendelea kusikiza wimbo kutoka kwa kwaya yetu ya township. Wakati huu yule ambaye ako na bahasha, jaribu kimbia leta,
upee wengine hapa. Kwa hivyo tafadhali fanya haraka. Basi naomba muweze kutulia. Wale ambao mnaenda kuleta zawadi ni sawa, enda pole pole pale nje ulete zawadi yako, na yule yako na bahasha aweze kuleta ili tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo township, shika hii kipaza sauti mkaweze kuendelea. Basi tulieni tusikize wimbo. Karibu township. Msaidizi kamletea wa kufanana naye. Alipolala mume kauchukubavu, kaumba Hawa awe msaidizi, wakapendeza kwa pamoja na furaha, wakawa waanzilishi wa harusi hii. Alipolala mume kauchukubavu, kaumba Hawa awe msaidizi, wakapendeza kwa pamoja na furaha, wakawa waanzilishi wa harusi hii. Linda familia, Yesu, ni kweli usipolinda nyumbani kazi bure. Maharusi pendaneni, esheni kwa sala, onyesha upendo siku za maisha yenu, onyesha upendo siku za maisha yenu. Linda familia, Yesu, ni kweli usipolinda nyumbani kazi bure. Maharusi pendaneni, esheni kwa sala, onyesha upendo siku za maisha yenu, onyesha upendo siku za maisha yenu. Ni furaha muendapo jenga familia, na muongeleshaneni kwa pole, na maombi yawe ni nguzo kwenu. Bwana harusi na bibi harusi, muheshimiane, muwe ni kielelezo. Maisha yenu yaashiria mbingu ndogo, ni baraka ya mbinguni imiminishwe kwenu. Bwana harusi na bibi harusi, muheshimiane, muwe ni kielelezo. Maisha yenu yaashiria mbingu ndogo, ni baraka ya mbinguni imiminishwe kwenu. Linda familia, Yesu, ni kweli usipolinda nyumbani kazi bure. Maharusi pendaneni, esheni kwa sala, onyesha upendo siku za maisha yenu, onyesha upendo siku za maisha yenu. Linda familia, Yesu, ni kweli usipolinda nyumbani kazi bure. Maharusi pendaneni, esheni kwa sala, onyesha upendo siku za maisha yenu, onyesha upendo siku za maisha yenu. Kanyaga aste
siku yenu. Mwapendeza. Kanyaga aste aste maharusi leo siku yenu. Kanyageni. Kanyaga aste aste maharusi leo siku yenu. Amen. Unasemaje? Amen. Basi asante. Asante fundi wa mitambo. Tulisa kidogo. Wanasema kwamba wengi wape. Wamesema tuende pale nje tukate keki na tukaweze kumsawadi. Kwa hivyo naomba fundi wa mitambo ukaweze kuweka wimbo wa utaratibu ili tuweze kwenda pale nje tukaweze kukata keki na kumsawadi. Hiyo tune ili tuende pale nje. Tayari wamesatengeneza pale nje ili tuweze kumupea marching squad. Karibia bwana harusi hapa na bi harusi, mkaweze kuwasindikiza polepole mpaka tufike pale chini. Kuna mahali tumeandaa kwa ajili ya keki kuwapea zawadi. Kwa hivyo tuende polepole.
Watu wakae chini. Sasa yenu ya keki inafika. Hapo bora hapo kwa nyasi sawa. Nyasi sio chafu. Matron sio. Kita yuko hapa. Wacha niwape kitambaa ingine baadaye. Kita kuja ukae na kina nani hapa. Asante. Hivi mwana pia maji. Wakae maji, wakae waite wapigwe picha huko kwa harusi. Wa matching wakae hizi front seats. Haya utangojea. Nataka mtulie. Tigante vetu kwane na numu. Sawa. Halo. Halo. Watoto wakae. Watoto ni ile side tutapata kesho.
Sawa. Awai ko gari nahi wala bai karan so ha. Uri de to ko. Wazazi, mzazi wa mvulana wa msichana, tunaomba mketi hapa. Wazazi. Nanyo le ora mo do buat. Kwa sababu hii haiwezi. Tafadhali take over ndio wakiona action watuone attention. Tafadhali. Sawa sawa. God is good all the time. God is good all the time. And all the time God is good. Sawa sawa. So wakati huu tunataka tuombe kwa sababu tunataka tukule keki ambayo iko hapa mbele. Kwa hivyo nitawasi tusimame tupate ombi. So let's raise up for a word of prayer. Let us pray. Our gracious Father art in heaven, we come unto you this time. Father, we thank you for your mercies. We thank you for this day. As we are going to cut this cake, be our guide. Give us your bread on a daily basis so that it can be able to sustain us in a spiritual life. We pray and believe in Jesus' name. Sawa sawa. So kwa wakati huu sisi zote tumefurahia kwa sababu maharusi wako hapa na wamesha tuandalia hapa chakula. Ni wangapi wako wamefurahia kwa chakula? Ni wangapi wanasikia wakule? Sawa sawa. So sasa tutaanzia kwa bibi harusi ambaye ni Sister Naomi ambaye amefunzwa sana na wazazi hapa kwa muda mrefu jinsi ambavyo atakavyompikia mume wake chakula. Kwa hivyo Sister Naomi na mume wake nitaomba wasimame ili tuweze kuona vile ambavyo wametupikia chakula na watakavyozidi kutupikia chakula. Sasa mtashika hii wakati ili tuweze alafu sasa simama hapa. Alafu tuikate pole pole, tutaikata tukigawa. Naomba matroni mmoja. Sawa sawa. Hapa mnavyowaona wako wawili na wanasaidiana, watakata hii keki ili waweze kutukabidhi na tumeshaomba. Kwa hivyo hata tuone venye wanavyogawa hii chakula. Good. Pole pole, pole pole, hatufanyi haraka. Pole pole ili tuweze kukabidhiwa hiki chakula.
Asanti, naona wanakata chakula ni kitamu sana. Pole pole, chakula iko tayari. Mketi watoto. Sawa, sasa si tumekata chakula, ingine tutaendelea kukata. Sasa tunataka kuila hii chakula. Hii chakula inaonekana tamu sana. Mnaiona, lakini kutoka hapo hii chakula ni tamu sana. Sasa nani atakuwa wa kwanza kuonja? Sawa, sasa tuone leo hii keki nani atakuwa wa kwanza kuonja. Hapa tuna mapastors naona wako hapa wengi sana. Naona wazazi wako pale. Naona marafiki hapa wako hapa na wasaidizi wao. Sasa tutaona hii chakula itaenda wapi kwanza. Na watoto wako huko. Karibu sasa uweze kutupa chakula. Hata kuna hapa juisi nzuri ambayo imetengenezwa. Acha tuone chakula itaenda wapi. Sasa tulishe chakula. Sasa acha tuone hii chakula inaenda kwa nani? Inaenda kwa baba, kwa mama, kwa shoshi ama inaenda wapi? Good. Chakula imeenda wapi kwa kwanza? Watoto, chakula imeenda wapi? Chakula imeenda wapi? Kwa baba. Good. Wababa watunzwe. Amewekewa kubwa ama ndogo? Ndogo. Aongezwe ama asiongezwe? Aongezwe. Sawa sawa. Baba sasa tengeneza tumbo. Kumbe baba anaweza kukula kubwa hivi. Hii chakula isikwame kwako. Baba anapewa. Kuna zawadi hapa baba anapewa. Baba atakuwa na afya sana. Baba afya yake itakuwa nzuri sana. Baba anapewa hapa chakula ashibe apate nguvu. Chakula ikoje baba? Kwanza meza alafu ndio ujibu. Chakula hii ni tamu sana. Watu wanakula wakiwa wamenyamaza, ndio maana baba amefanya nini? Amenyamaza. Na sisi tunyamaze. Chakula ikoje? Good. Sasa ona ni wazazi utapelekea. Sasa ona chakula venye tutafanya. Ama tutatukia tutuke kwenda huko yenye imebaki. Chakula sasa, mama alipika chakula nzuri sana. Tuone sasa. Hii mama atashiba hii? Mama atashiba. Aongeze ama asiongeze? Aongeze. Good. Tunaona wanafurahia kwa sababu tunapokula tunafaa tuwe na furaha. Sasa hapa baba amwachi hivyo, pia atamkabidhi aweze kupata kinywaji kwa sababu hii chakula ni tamu sana. Good. Hiyo imemtosha kweli? Hajashiba. Good. Tena muongeze. Mama amefanya kazi nyingi. Akule sana. Chakula hapa ni tamu. Sasa wanaona waendelee kukula pamoja. Wazazi msisumbuke, hata nyinyi tunawaona na marafiki tunawaona mkule tayari. Chakula kimeiva jikoni. Mama anakula vizuri, ana appetite. Mama appetite yake iko nzuri sana.
Sasa next acha tuone hii chakula watafanya aje. Wataweka yote kwa fridge ama watafanya aje? Sasa marafiki wa kwanza ni hawa wa karibu. Unaomba msimame wale marafiki wa ndani sana wa hii familia. Karibu sana, hawa ni marafiki wa ndani ambao wamekuwa nao katika hii safari na hadi leo tunapowaona. Naona baba yuko kunyo kabisa, karibu sana, mwachi mke wake yuko karibu, anamsaidia. Best lady, simnaona ako vizuri sana. Aendelee kutunzwa vizuri. Best mania atakula kweli. Sawa sawa. Hawa marafiki wa ndani ndio wa ndani hata kuliko wazazi, muwafike karibu. Hata hiki chakula kikiisha, muweze kukabidhi chakula kingine. Sasa tuone tena chakula itaenda wapi. Hawa wenzetu ni wachoyo ama ni wakarimu? Ni mzazi yupi ni wakaribu sana ambaye atakuwa anapewa chakula? Tuone wazazi. Wazazi leo tunataka kuona wazazi, mpo ama mpo? Wazazi wapo. Tunaomba muweze kusimama, chakula kisikwame kooni. Wazazi. Msichana ni mwerevu, ameanzia kwa mama ya mume wake. Ndiye mzazi wa karibu sana. Wazazi, chakula ni kitamu. Wazazi mbona wamenyamaza? Mlingoje sana. Asante. Wazazi ni kitamu ama bado waliwekea kingi? Wazazi wa msichana wamekula kweli ama wako mbali sana? Wako. Asante sana. Wazazi wa mvulana, chakula kilikuwaje? Chakula kiko sawa? Ama chumvi ilikuwa imezidi? Iko sawa. Na sukari? Sawa sawa. Hiki mtakuwa mkula nyumbani. Kara keke idia tolende. Sawa sawa. Naona wazazi wameridhika. Hii familia. Watoto songa huko. Wazazi naona wamepewa addition. Hii chakula ilikuwa tamu sana. Addition kwa wingi. Sasa wazazi hawataenda nyumbani wakiwa na njaa. Hii itawatosha. Wazazi sasa acha mkushikia hapo ili tutawapea mwana kula nyumbani. Kwa sasa hiyo kiasi imetosha. Asante. Sasa wameshiba. Wazazi msiende. Sasa Naomi wamesema wazazi wasiende, chakula imekuwa tamu sana. Atandi chumo hapa ikiendake. Sasa wazazi wanapewa wengine waende nayo, waende kukula nyumbani wakishapumzika. Wazazi mtafurahia mkipewa chakula, mnasimama alafu mnasema asante. Hivyo mnaona venye wazazi wanapewa chakula.
Hapo wakola. Wazazi wa msichana pia. Sasa watoto waende wakae kuwapewa chakula. Wenye wamesimama hawatakula. I am happy today. Watoto wote wakae wapewe keki kila side. Sasa kuna wale ambao wako hapa sasa wale wavulana ambao wanatusaidia kuacha keki hapa. Sasa chakula tunaendelea kukula. Chakula ipo kwa wingi. Watoto keki ni yenu. Rebecca. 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 Kuja. Watoto mko tayari? Tusonge hapa sasa tupewe keki. Enda hapa upewe. Keki ya mko na keki. Wapewe na spoon. Shika mpana, shika hivyo. Wape hao. Rebecca shika.
kupotelea sana. Nikuombee keki. Asante. Kuja niombe. Shirika y'umwalimu nabo batumye byego byabo bamukwani na kumweke ewa basikego kitaka bitimiro shika kwa picha ebita Akwani alibabwate byewa swabocha ebichanera ayo moyo byewa balocha morari kalaima byewa family karibia ona ella no quiere pasar ella ya te aguanta la family swabocha family nje kwa maoshi kwanza ukaenda tu familia ali watu wa grade tuweze kuwasalimia
tuwapea zawadi waende pale. Leta panga laini hapa. Nataka mpange laini hapa. Panga laini hapa ili ndio waweze kuwasalimia na kuwasawadi. Kamoino. Iya, ada nalio korek kan. basi aiga twaikira aiga rwase familia nao aiga isemoke nao mobisa ero ruo na gawa de basa de amutambwire mara moja arura kewe kia sana aiga bakuani kegima elinde banyara ko bawe suka biyamona sana karibu baba ayandi na radio street ayandi aya Samson era bakuani amutambwira maya elinde bagende oyongi na Naomi nero no aiga amara kwasi kwa kabisa nero Naomi alera to yobwate tuchi nyinge unaambia sema msongo wami zawadi yao aingia kabisa kabisa basi mjamono basi nani ya kabisa na rodi nechi anti straight nechi anti wana tikababa kwani ndio baba yekewa basi msani kabisa kabisa katika Samson msani wa Yesu.
One kasi ni Naomi basi umekuwa ni yomo ile basi mama ya boy Samson atafire mara moja yeye anaanza ya Samson oyo nako ya Samson korukitare nyari tiguika umutumire amonesa wadingiye sana korukitare anko ya Samson oyo anti yaye namurigereti basi mere kunyere kobaga kumukwani bekera ini asebaria bataracha leta goche biewa leta Ati mware ngase pasi me mona abana mochaka gosoya e pasi me basi abaiga Sister Naomi na bwabo amoira kebu special kebu kinetula mono amoire kabisa mungina esta ero moira ke yaye akiga chetelima oyo no bwani kwali yambira country sister yake yamona sana oyo igananti yaye amona kasi yaye yamona kabisa yamona yanti yaye anti yanao moyo motungi kabisa muya kai morusi kusameta Omosani kabisa muya akoya mangana malaku very good. Oyo mwese kumwaba Samson. Ayare omoire mesa. Morusio video. Omoire mesa kise ile basore nyumba. Nero. Ala bacha kemere mimi. Sana. Abageni baragere. Sawa. Oimoise kumwaba Samson. Omoire mesa ile ya kisasa. Abana basani straight away. Abana ya sana. Unyango abande very good. Abaiga korukira. Asi yamana. Yote mageni kama maya. Ile familia ya Charles Omari. Aikirwa. Basi yamono
Kanisa ya Nyangena amorete ile kando kia kabisa hapo enderacho okwani amora tuna basi pia mwana kanisa ya Nyangena kanisa ya Samson amorete ile Mosani onde Ikenege tanda Yericharu Nyangena Akieke Morisi Nahara Ida Morisi Nahara Ida Morisi Nahara Ida foto session extra basi makwani mandari ya picha Vaira oboge ebicha se por andar